picha. Watu wa mji wa Mungu. Sikie hapo. Ameamua kupiga tiaga sasa. Hapa ni roundabout ya Nyayo Stadium. Mombasa Road. Ameamua kupiga tiaga. Mimi hapa ni Mkenya halisi, nimekimbishwa bure. Tuko zetu. Nini kunaendelea hapa bro? Polisi wako hapa kwa kona. Hey, wameanza kiaza. Hey. Ni ujinga hii. Wacha arusha ndio iko nao. Peaceful. Peaceful ndio arushio.